Ingekuwa wasanii tungesema macho kwenye stage, lakini kwa sababu ni Gen Z alafu shughuli inafanyika kwenye uwanja wa ndege, nadhani tutakuwa sawa tukisema macho kwenye uwanja wa ndege. Sasa hivi dunia nzima inasubiri kuona kitu ambacho kitafanyika kati ya William Samoei Ruto na Gen Z. Kwa sababu gani? Hapa Gen Z wataenda moja kwa moja, si ndio? Au Gen Z wanaenda moja kwa moja, lakini Ruto hawezi akaenda moja kwa moja, kwa inamaanisha atawakilishwa na maafisa wa polisi. Kwa hiyo tuko vizuri bado tukisema watu wanasubiri kuona kitu ambacho kitatokea kati ya Gen Z na maafisa wa polisi. Si tumekubaliana kwamba maafisa wa polisi watakuwa wanawakilisha William Samoei Ruto? Niambie, unaifuatilia story hii ya Gen Z ukiwa nchi gani? Kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kwa ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani +254, mnaweza mkaniambia mnafuatilia kutoka counties gani, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Naweza nikasema story hii hapa ya Jomo Kenyatta International Airport ni special. The reason why nasema ni special ni kwa sababu ukiangalia jana, jana ilikuwa Jumapili. No, tuko Tuesday already, si ndio? So niseme juzi ilikuwa ni Jumapili, alafu Ruto kuna maneno fulani ambayo ali tamka pale, na kama ulikuwa makini utagundua jamaa alikuwa na hasira sana. Akasema kwamba enough is enough. Sasa enough is enough kwa William Samoei Ruto haimaanishi sasa yeye ndo atakuja kuzuia Gen Z, hapana. Nimesha kwambia atawakilishwa na maafisa wa polisi. Kwa hiyo maafisa wa polisi ndo sasa watakuwa pale kuwazuia Gen Z kuingia uwanja wa ndege. So unaweza ukaona namna watu wanasubiri kuona ni kitu kipi ambacho kitatokea kati ya maafisa wa polisi na Gen Z. Of course naweza nikasema mara ya kwanza kabisa kitu kinatoka kizito kilikuwa ni cha bunge pale, ambapo Gen Z walifaulu kuingia bunge. Afu this time round ni hii hapa ya JKIA, kwa sababu ni special kwa sababu Ruto alishawaonya kabisa vijana, alishawaonya kabisa waandamanaji, akasema kwamba hawezi akakubali. So tunataka kuona ni kitu kipi hiki special ambacho atafanya, au yes, watu wanasubiri kuona ni kitu kipi hiki special ambacho atafanya William Samoei Ruto kwa Gen Z. Kwa hiyo macho kwenye uwanja wa ndege. Mimi kabla hata sijaendelea, nataka nikukumbushe kidogo kitu ambacho kilifanyika. Ilikuwa ni Hong Kong. Hong Kong washawahi ku occupy uwanja wao wa ndege, na ilikuwa hatari. Wao walifaulu kuingia. So I think hii video, yani ndo kama watafaulu, I think muonekano kama huu hapa ndo watu wanatakiwa kutarajia. Kwa hiyo hebu itazame ni video clip ndogo tu fupi tu, alafu ndo tuendelee. It is a kind of method to let visitors to know what is happening in Hong Kong. When they first arrive to the arrive hall, that you see that there are many protesters sitting here, and also they may be use their phone taking pictures, sharing on Facebook or Twitter, and their friends may know what happened in Hong Kong. And so it is a kind of method to spread the news worldwide. 我觉得完全可以理解，而且我觉得蛮支持的。之前在台湾的媒体，大家我们会觉得来香港玩可能会很恐慌，就是家人会比较担心这样。可是实际上来到这边的时候，发现其实香港的街头只是游客减少，可是其实就是跟平常一样。First of all, the plan, the pilot said that be aware that there are several people that will try to. Wastaarabu sana hao. Mimi nadhani Gen Z kama wanaweza kufaulu, na wazungumzia wa Kenya, kama wanaweza kufaulu kuingia
kwenye uwanja wa ndege, vitu vinaweza vikaribika sana. So acha tu subiri tuone ni kitu kipi ambacho kitafanyika. Haya ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kutarajia, na cha kwanza ambacho nina uhakika nacho na utakutana nacho ni swala la kwenye lango kuu la uwanja wa ndege. Najua wataweka simamizi, lakini pia vile vile na maafisa wa polisi, na pale kazi yao itakuwa ni naweza nikasema kudhibitisha kama ni msafiri anaingia au mtu ambaye anafanya maandamano. Waandamanaji na wanaosafiri. Of course mtu anauliza itakuwaje, hapo najua watakuitisha ticket. Najua kesho, not kesho, I mean leo. Wajua ni usiku, sio nachanganyikiwa kidogo na shinda nikisema kesho, but ni leo, si ndio? Tushafika Tuesday. So pale kutakuwa na wasimamizi labda kutoka uwanja wa ndege, afu na maafisa wa polisi ambao watakuwa wanawasaidia in case of anything. Watakuwa wanaangalia huyu nani, anasafiri anaenda wapi na vitu kama hivyo. Lakini pale pale nina uhakika kuna magari. Unajua mara nyingi magari ya kusafirisha wanaosafiri huwa yanakubaliwa kuingia kwenye uwanja wa ndege. Nadhani watakuwa labda wana drop tu pale nje, but swali ambalo ninalo ni kwamba watafikaje mpaka wa drop watu pale nje, kwa sababu you can imagine mpaka unafika uwanja wa ndege inamaanisha kwa namna moja au nyingine utakuwa umetumia barabara ya Mombasa. Wengine wanaita Mombasa Road, si ndio? So I don't know kama watapenya waandamanaji hapa katikati mpaka kwenye uwanja wa ndege. Do nimeona ujumbe kutoka KAA wanasema watu wanatakiwa kuamkia kabisa mapema. So sijaelewa kivipi, kwa sababu ndege si asubuhi tu. Ni mpaka katikati ya siku hapo saa 7 nini watu wanasafiri bado, si ndio? So sijajua wamepangaje, lakini kulingana na kitu ambacho nimekiona nadhani itakuwa ni shughuli ya asubuhi. Sidhani kama kuna kusafiri hapa katikati, less otherwise, but kulingana na ujumbe wao wanasema watu wanatakiwa kuamkia mapema kabisa asubuhi ili wamalize shughuli. But labda kama watu watakuwa na njia zingine za kuingia airport, but mostly zinakuwa ni sio zina, huwa ni moja tu, si ni barabara ya Mombasa una connect. Though kuna entrance mbili, kuna nyingine kule chini afu kuna hii main ya juu. Mostly by that watu wengine hawajui ile ya chini. Kuna gate nyingine ya chini ya kuingia by the way airport, sio moja. Huwa ni gate mbili. I think kesho wanaweza wataka wakafuka moja, watu wakatumia moja kwa sababu hawataki but hata kama ni kufunga lazima ulinzi uwekwe sehemu zote, kwa sababu zote zinatumika kwenye kuingia ndani. So ukiachana na magari ya kusafiri kutoruhusiwa kuingia pale ndani, kuna mtu alikuwa anauliza vipi hapo, kwani hawawezi wakajichanganya na wafanyikazi? Wengi ambao wanafanya kwenye uwanja wa ndege, kuna wengine najua wanaenda na matatu au kwa matatu, afu kuna wengine ambao wanatumia wangapo shape kuyaona yale mabasi ya airport. Huwa yanasafirisha staffs. I don't know kama watazitumia, I mean kama watayatumia magari hayo, but I don't think kama watatumia. I think watu watatumia zao za kibinafsi, au unaweza kukuta unajua mle ndani pia kuna makampuni tofauti tofauti, kuna ofisi tofauti tofauti. So labda wakuu pale wanaweza kusema bana, kesho inabidi mrelax kidogo, hapa tumepunguza masuala ya kusafiri, kwa hiyo shughuli zitakuwa nyingi, so inabidi mbaki nyumbani tuone inakuwaje. So ndo baadhi ya vitu ambavyo watu wataona hapo. Kwenye kujichanganya na wafanyikazi itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu naamini kuna kadi za kazi kama sijakosea ambazo zinaweza zikadhibitisha kama wewe ni mfanyikazi au kama wewe na huwezi kaniambia utakuwa unafanya kazi uwanja wa ndege na hakuna kitu ambacho kinadhibitisha kama wewe ni mfanyikazi. And I'm very sure wale ambao labda watakuwa na wawakilisha labda airport pale kwenye gate ambapo kutakuwa na ulinzi, I'm very sure wanajua, watakuwa na uwezo wa kudhibitisha kama huyu ni mtu ambaye anasafiri au ndo hivyo. Lakini pia niseme, unajua mwisho siku hasara itakuwa. Yani hata kama William Samoei Ruto ametishia. You know, once tu imetangazwa, tuanze hapo kwenye kutangaza. Yani once tu umeshatangaza ni hivyo. Ya kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea. Kwa sababu pale utakuta kwamba watu wanaogopa.
Yani kama watu walishatangaza like kesho bwana tuna occupy airport, afuongezea na vitisho vya William Samoei Ruto kwamba sitakubali. Yani ni kama wale wameamua huku wameamua. Sasa watu wagongane katikati. So hiyo force tayari kuna mtu tayari ashaiona like hapa itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa vigumu sana kwa upande wangu kama mtu ambaye anataka kusafiri, trust me. Sio tu kwa watu ambao wanasafiri, hata watu ambao wanafanya kazi watakwambia kwamba ni noma sana. Kwa sababu pia unajua maafisa wetu wa polisi mara nyingi hawapo makini, naweza nikasema hivyo. Why? Tuna kesi nyingi au tuna makesi nyingi tu ambao unakuta mtu amepata risasi alafu hata sio mtu ambaye alikuwa anaandaa. Kuna watoto wengi wana marisasi, si ndio? Tulikuwa tunaona hizo clips zilikuwa kwenye mitandao ya jamii. Unakuta mtu labda alikuwa kwenye balcony na anaangalia tu amepatikana, you know, risasi imemkuta. So unakuta kuna wengi tu yani wanaogopa sana. Ni akiona hivi inakuwa ni noma. Kwanza acha nikwambie, inawezekana watu waopigana lakini hiyo unaangalia heavy presence ya maafisa wa polisi moja kwa moja inakupa uoga wa hey, pale sitakiwi kwenda. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Kuna watu wanaogopa and it's okay kuogopa. Sidhani kama kuna kitu kibaya kwa labda mtu kuogopa. Niseme pia barabara ya Mombasa itaathiri vitu vingi sana. Unajua sio Mombasa Road tu peke yake. Pale obvious kuna mabiashara ambazo huwa zinafanyika pale. Kuna watu ambao wana yards, kuna makampuni. By the way, Mombasa Road kuna makampuni kubwa sana. Pale sidhani kama watu watakuwa wanafanya kazi. But again ujue barabara zingine pia zitakuwa na shida. Why? Sababu watu watakuwa wanatafuta alternative. Sio kila mtu atakosa kwenda kazi. Kuna wengine wataenda kazi na lazima wapitie Mombasa Road. So kama hawezi kupitia Mombasa Road then inamaanisha wanatafuta option nyingine. Na option nyingine inamaanisha ni kujaza hizo barabara zingine. Sasa wanapojaza barabara zingine biashara sasa sio kama kawaida. Yani sio eti magari ya pipeline ambayo yanafuata ambayo yanaingia ya barabara ya utawala au tuseme autaring ama jogoo ama wapi, tayari watakuwa wameathirika. Kutakuwa na jam, kutakuwa na nini, vitu vitakuwa vingi sana mtazamaji wangu. So hapo bila shaka kutakuwa na mambo mengi barabara kuu ya Mombasa. Lakini pia ukiachana na swala la barabara kuu ya Mombasa, nina uhakika utaniruhusu niseme diversion. Labda kama utakuwa na term nyingine nzuri utanisaidia hapa chini kwenye sehemu ya comments nitumie diversion za ndege. Ya kwa sababu mimi naamini kuna unajua ukizuia JKIA, I think airport ya Nairobi, kuna Wilson number one, kuna Wilson, alafu kuna Kisumu. But Wilson sidhani kama ndege zote zina uwezo wa kuona ni Wilson kweli. Labda mtu anisaidie hapo, wataalamu ambao wanaielewa. I don't know kama ndege zote zinaweza zikakaa au zikaingia Wilson. I don't know. Labda diversion labda Kisumu ama Mombasa. I think it kama yuko, so the diversions zitakuwa nyingi sana in case, but I don't think kama ita operate kama kawaida JKIA. Kwa sababu hapa nikiangalia vizuri wanaotoka Nairobi ambao wanataka kufika asubuhi ndo watakuwa safe. Baadaye sidhani kama watakuwa safe kwa sababu utapita wapi ukielekea airport? Labda watakaorauka ndo watatoka Nairobi. But again wanaoingia Nairobi, kama labda mtu hataki ku cancel flight, and hizo sehemu zingine hazina shida. Sema wanaotoka Kisumu wakikuja Nairobi ndo wana shida, si ndio? Okay. Wanaotoka Kisumu wanaweza wakatumia Wilson. But it depend na ndege, kampuni, na kuna watu wanatumia Kenya Airways. I don't think kama Kenya Airways inapatikana Wilson. Hebu nisaidie. Nisaidie kwa wale ambao wanaelewa. Sielewi mambo hayo za kule ndani jamani. Hapo mnaweza mkanisaidia. But watu ambao wanatoka Mombasa kuja Nairobi pia itakuwa ni noma, labda sasa Wilson, but ina pia ina depend na kampuni. So moja kwa moja ukiangalia wanaokuja Nairobi sasa wanaweza kutumia hizo mbili. But wanaotoka nje ambao wanatakiwa kuja Nairobi ndio sasa wanaweza wakadivert. Labda watumie Kisumu ama Mombasa, si ndio? Wasubiri kama kutakuwa na issue yote iishe. Afu ndo waone ni mambo yatakaa vipi. Lakini kiukweli
matatizo haya ambayo tunakutana nayo, kwa mfano angalia kama kesho, I mean leo, kama kuna sehemu nimetumia kesho unisamehe jamani, ni usiku na shoot video hii, so akili ipo tu kwa kesho jamani, but tushafika masaa tayari zisha amua tuko siku gani, ni Tuesday already, si ndio? Niseme ukweli ambao upo haupingiki ni kwamba Ruto amejiletea matatizo haya. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Ruto amejiletea matatizo haya kwa sababu nataka uangalie tunapoteza pesa ngapi leo au tunapoteza vitu ngapi au gani leo. Number one, history ni international. Unajua watu kutoka nje tunawategemea sana, si ndio? Kwa sababu wanapokuja ndo utakuta kuna watalii. Unaona yeye watalii wana hofu. Yaani wao wakishasikia tu yani occupy, whether mtaweka security amtaweka. Ah, ni noma kwa upande wao. Sasa pale airport mtu ana imagine bana. Polisi wame open fire na unakimbia unaenda wapi? So mtu anaamua ku cancel labda aende nchi nyingine. Asubiri. Umenipata? So wengi najua wata cancel. Pesa ngapi hapo tumepoteza? Mabarabara zetu, mabiashara ni nyingi sana. Umeelewa ambazo hazitakuwa zina funguliwa. Kuna usafiri, kuna maduka, kuna yards za magari, kuna vitu, kuna shughuli nyingi tu ambazo hazitakuwa zinafanyika leo. Kwa ukiangalia vizuri, Ruto mwenyewe alitakiwa kukaa chini kupige apige sababu zake. Angalie sasa hapa naweza nikafanya nini kuliko kuvurutana na hawa watu alafu bado laws naenda. What about kama naweza nikawasikiliza alafu ndio wanataka vitu vingi ambavyo I mean wanataka mabadiliko kwenye vitu vingi. Sasa kama sio vyote but nitengeneze hata kama ni nusu fulani. Unaelewa? Yaani nipunguze tu hivi vitu kuliko unajua unapoipiga kifua, I mean unapoipiga kwa kifua like sasa mimi sitakubali. Hawa ni watu ambao wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya nchi yao. So wewe unapotuambia kwamba ni lazima mimi nitafanya, lazima sio itakuwa ama sitakubali, then wao sasa ndo unawaamsha zaidi. Yani hawaogopi wewe unachowaambia, yani vitisho vyako yani kabisa baridi kwa upande wao. Umeelewa? Kwa the more unaendelea ku sukuma cha lazima, ndo wao pia wanajitokeza kwa numbers kubwa, and utakuta unawapiga wengi, unawaua wengi. So heri hata ungewasikiliza, fanya kama kuna kitu, no, maisha iendelee, kwa sababu kuna kitu kinamwambia kama hawa sio watu ambao ni wa Kenya, ambao kwa namna moja au nyingine wana feel there is something wrong somewhere. Kwa upande wake anaiona kwa angle tofauti, kwamba kuna watu wanalipwa wakuje wa vuruge Kenya, but sio hivyo. Hawa Gen Z sio kundi la watu tu anavyoichukulia, haiishii kwa kundi la watu, lakini inaishia kwa kundi la watu ambao wanawakilisha wananchi. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina support kubwa sana, sio kundi tu ambalo linapigania vitu vyake. Umenipata? Yani ni kundi ambalo linapigania vitu vya wananchi wote. Kwa hiyo yeye anapoiweka au anapoichukulia kwenye ango ya kwamba unajua kundi la watu sijui linataka kusumbua, sijui kuliharibu nchi yetu na nini, bah, kidogo hai make sense. Yeye mwenyewe anataka kupiga hesabu, kwa sababu hii loza ataendelea tu. Kesho ni vurugu, wakipanga nyingine Ijumaa ni vurugu. Sasa unaangalia kwa wiki tuna siku ngapi ambazo ni active za biashara na vitu kama hivyo. Sunday watu wanapumzika, una siku sita, tayari bili zisharibika, umbaki na nne. Nne ukiangalia hesabu yako hazitaingiana, uwezi kupata pesa ambayo unapata kila siku. Then inakuaje hapo? Tayari kuna watu ambao wamefanya nini? Wameshaenda lo zao na mapema kabisa, mtazamaji wangu. But again naweza nikasema yeye analaumu Gen Z. Si ni kweli? Yeye amesema kwamba Gen Z hatutakubali bla bla bla. Nimeona mpaka wabunge wake tayari washamjoin kwenye kusukuma story ya Gen Z hawafai kufanya wanachokifanya, sio wanakuwa sponsored, wanakuwa nini. Na kina Kimanichungu alianza kuisema mwanzoni yani kabisa vitu vinaanza kuchemka. Wao tayari walikuwa washatuambia, unajua inakuwa sponsored na nini, mambo yakawa mengi. But again ukiangalia vizuri utagundua sio hivyo wanavyoichukulia. Hapana, sio hivyo wanavyoichukulia, kwa sababu kuna sometime Ruto kama alikuwa anashuka hivi ana kama vile anakubali kinachoendelea, kama vile anakataa, kwa sababu kuna wakati kama aliikataa mwanzoni, aliikataa but akaona kesi iko serious. Sasa akasemaje?
sawa, nimewasikiliza nini, na ndo maana akatoaga. Unajua kama ilikuwa unajua Ruto anajichanganya. Sasa nataka uangalie hawa watu wanakuwa sponsored. But kama wanakuwa sponsored, kwa nini unatoa cabinet? Okay, kama wanakuwa sponsored, kwa nini una drop finance bill? It means ulidrop na uka ulidrop finance bill ukafuta cabinet kwa sababu kuna watu ulisikiliza, kuna kitu ulisikiliza same, si ndio? Kuna kweli fulani uliona, si ndio? Ndio maana ukatoa. Au ulitoa kwa sababu tension ilikuwa juu. You know, pia ina depend. But I'm very sure ulitoa kwa sababu kuna kitu ulisikiliza na uliona we mwenyewe ukafanya maamuzi ya kwamba inabidi nitoe watu. Au ulitoa kwa sababu kuna watu ulitamani kutoa but sasa hakukuwa na namna ya kuwatoa. You never know, by the way. Ruto anaweza kawa alitoa kwa sababu okay, nimepata chance. Ah, kuna watu hapa sioni kitu ambacho wanafanya, so ni watoe. Umelipata? Alafu sasa kuna kutoa ya kwamba nimesikiliza wananchi. Yeah, I think it depend na labda yeye hatuwezi tukajua like moja kwa moja ni nini alifikiria ndo akafanya mabadiliko kama hayo. But all in all, sio swala la kusponsor, kwa sababu kama ilikuwa ni swala la kusponsor, I don't think kama angetoa au kama ange drop, but alianza kuileta hiyo story ikawa mambo ikawa ya moto sana. But again, yes, the same way nikimalizia. Kitu ambacho nataka kumwambia Ruto ni very very simple. Unajua kwa upande wake anaamini Gen Z wanafanya vibaya, si ndio? Gen Z ndio wanafanya watu wanakufa. Gen Z ndio wanafanya watu hawafanyi biashara. Gen Z ndio wanafanya sio vitu vya watu vinaibiwa, vinachomwa, vinafanywa nini na takataka hizo zote. But again, just the same way yeye anataka Gen Z waache kufanya wanachokifanya ili vitu vya watu visiharibike, ndo bado pia Gen Z wanaweza wakaona kwamba wewe ungechukua muda utusikilize, hatungekuja street vitu kama hivi vifanyike. And gani ni rahisi? You know, lazima pia tuwei. Tusilaumu sana Ruto, tusilaumu sana Gen Z, lazima pia tuangalie. Tuweke kwenye meza alafu tujaribu kuwei. Ni gani afadhali? Ni gani tunaweza tukafanya? Tulazimishe Gen Z kutoka street ndo vitu visiharibike, ama Ruto asikilize? Na kama kuna sehemu anataka kubadilisha, abadilishe ili mambo yaende vizuri. Angalia. Mimi naamini kwa upande wangu, I don't know kwa upande wako utasemaje, kwa upande wangu naamini Ruto angesikiliza ingekuwa rahisi sana. Why? Hawa wanaulia kuna namna wanaumia. I don't know, sijui kama Ruto anaumia na yeye akifanya mabadiliko, sijajua, but I'm very sure kwa upande huu mwingine angewasikiliza. Hawa watu wanaumia, alafu wanaumia ni wengi. Kama angewasikiliza, kwa sababu yeye haumii. Yani yeye akisikiliza afanye inavyotakikana, haumii chochote. In fact hata ni sifa nyingi zinabaki kwake. Like tuna rais ambaye anasikiliza, anatufanyia vitu vizuri. Umeelewa mtazamaji wangu? So ukiangalia vizuri, Ruto option nzuri ni yeye asikilize, not Gen Z waache. Kwa sababu Gen Z wakiacha bado kuna mambo mengi, wao wenyewe wanahangaika bado. Umeelewa? Umepata point yangu? So mimi naamini just the same way Ruto analaumu Gen Z, Gen Z pia wana uhuru na wana nguvu ya kusema tunamlaumu pia William Samoei Ruto. Yeah, sio eti yeye ajione like, you know, ni Gen Z wamechangia, ni Gen Z wamefanya. I don't know. Anyway, maoni yako ni ya muhimu sana. Unaweza kuniachia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Niambie kwa upande wako unaichukuliaje shughuli ya leo. Mimi nishakwambia itakuwa kubwa kuliko kuna kubwa kuliko na kuna kubwa. Hata itakuwa kubwa kuliko kwa sababu tayari Gen Z walishakuwa threatened and watu wanatamani kuona hapa sasa kutatokea nini bwana? Nini itafanyika? So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kikubwa zaidi, subscribe. That's kwa wale ambao bado hawaja subscribe, si ndio? Kama bado hauja subscribe, mimi naamini kujiunga na familia ni kusubscribe, ndo nikiachia video unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuzipata taarifa za double updates. Pia by the way, unaweza ukashare link kwa watu wawili watatu ambao labda wanaipenda kwa lugha nyepesi, si ndio, lugha ya Kiswahili, alafu everything itakuwa poa kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.